wamedanganyana. Eh? Watu wamedanganyana hata siku mnaenda. Oh, hapa vimechimba. Hata tulimnabii alikuja hapa akasema, "Siku nini ngwambia? Oh, mechimba." Na mlichoma. He. Tulikuwa siku ile yule mzee alikuwa anakula nyasi. Tulikuwa na wewe. Eh? Hatukuwa na wewe. Kuna mtu ambaye Bwana Yesu. Huyo mzee alikuwa ngangari. Wanabii wale walienda huko, walienda wakachezwa na yule mzee. So umeketi hapa hivi. Jua imekuwa kali, si unaketi hadi kindo nini kioski kama ni nyumba hapa kwa nini level mabati nakuja hivi. Ametengeneza nyasi na amesimenea na anakuja na tumishi wa Mungu. Na kuna nivike msigo kwa poa. Unajua sasa wao umepewa kiti hapa hii. Anawe. Tumishi wa Mungu na kuna nivike msigo kwa poa. Hai. Na wa Abu Zadi tumepitia. Sasa ile msi ile nini nafikiri pengine ni mahindi yake ama pengine omena ameweka ili asumbuliwe na pa. Wakati injili ilipowaka kabisa na Mungu akaniletea nikamgoogle nikamweka kwa picha kabisa. Kamwambia wewe mzee, hii dhambi utaenda nayo wapi? Hai. Kamwambia. Sio alikuwa ni mwanajeshi. Haya ni sawa. Kuna msichana ulimchumbia na huyu msichana alikukataa. Naona ile mlima ile, kuna mwanamke alisemekana ati aliangukiwa na mawe. Ile ni mpango wako mnifa eh? Alafu kabla haijafanyika hivyo, huyu msichana ulimuoa makucha yao ashindwe ni paka ma wasichana wake wanapiga nduru. Sema hapo. Nilolia kwa mara kuruka kwa nini? Hai mwanje ya mtu wake nsindika zaidi. Hei na polisi. Bada fiesa. Ndi unaonanga mimeta sagari kutua mambo ya unabinafi sana. Kam Google. Kambia tena kwa mzenu wale wale. Connection zako si rahisi hivyo. Nguvu ya Mungu ilipozidi kabisa. Kamwambia sasa mahali naenda kumalizia ni hivi mzee. Unaona hii maua hii? Chini kuna karai kubwa sana. Na umetengeneza mazaga zaga. Na tukapanda hii miti ya kuchunga hii boma. Na usiku watu wakiamuka hapa wanaonaga watu wenye kofia nyeupe. Paka hata kuna mwayo wako ufumiki au kakema sana. Na kakafuma kwa ura hiyo. Pelu mwana kwa wana. Kwa kakusechi mnisi kwa mzi. Tumisho Mungu si tusaidia. Takusaidia nini? Na mzee. Sasa ni hivi bwana. Unataka kupona? Nataka kupona. Haya. Chukua jemi. Anza kuchimba. Kwanza kabla hakujachimba acha nikuombe. Nikamuombea tukamalizana. Kam connect na Mungu ndio sasa akaanza kuchimba. Kuchimba. Hai nasilo. Hai. Hai bakole kabikute si. Wakachimba akamaliza. Wakaamua ile miti. Karai kubwa. Iko na mazaga zaga. Tambia hai. Mmeondoa hapa mara nyingi lakini huyu mzee anafanyaga nini? Analeta kufumba macho. Ndio sasa alipoanza kuniambia, "Sasa basi tumishi wa Mungu." Akakuja akatoa ile karai. Kachukua ile nyasi. Hata kadro temate mambo, sikwa ni atende na shida. Hii ni kazi yako bwana. Bwana sasa. Sasa nilimtegua nikamtegua nikamalizana na yeye kabisa na kachimba zile vitu na akatoa. Na akaninisa na kutoka siku hiyo
Hakukuonekana watu wenye kofia nyeupe hapo. Unanipata sasa? Sasa nataka nikueleze hivi. Unaona mahali popote vitu zimechimbwa na zikachoma. Kwanza ukichoma hujaonyeshwa ni Mungu gani utaenda kusimama naye. Haleluya. Kuna mahali mwingine alinunua na ingine akaweka deposit akalipa kabisa.